Seventh Day Adventist, familia yomoga kono Samuel Irange, Bwana BS, Bwana CCC Amos Mariba, abana inchi vonsu kwa jumla banumu hikere hano wokuhane nela keno, pole pamoja. Bwana sifiwe. Umanye uninu mumura wa kaberende kwa familia ya Mwitonya Nkinda. Kwa hiyo ntaenda moja kwa moja kupeana pole zangu mimi binafsi, pole che family yo Mwitonya Nkinda, Kosonya Nkinda na bahili mwera bonzu kwa jumla. Ne manyiriga kakono na buru tundra, kwani chintundra chinoma cha cha charuha tingu tuna neve spesifiki hera kini moma nyeri pono ndaga mbiga pole sana kwa hii familia bahiri chiko vonsu pole na wacha pale ambapo mzee ametoka Mungu aweze kupea familia hii haswa haswa kina tata Weikami nguvu waweze kufarijika. Pili, nimetumwa hapa na Mheshimiwa Senator Uchilo Ayako, hangeweza kufika kwa sababu ya shughuli za bunge. Kwa hiyo mpaka nkahikirembe mrepresenti akangana karanto mere ekembere na David Gantara asumacha hike hane umuchango kwa yomo kekono anto mere nago. Kwa hiyo ema nyerembe ikankere ero tata weito for Mheshimiwa incoming MCA wa hano nomukambiri kamuracho mohyata chile na kanto kara tugucha totoro mchango na ntomere na shilingi 5000 tusemeje. Sasa sijui nani atachukua kwa niaba. Asante tata, asante. Pili, nitawakilisha mambo mawili matatu kwa haraka kwamba Senator Uchilo Ayako nomo Senator Weito wa Migori County kwa sasa hivi yeye ndiye anashikilia huo usukani, anatuwakilisha pale. Alafu pia ni kwamba 2017 alisimama kitaka kiti cha ugavana kwa sababu ya mambo mengi ambayo sisi wenyewe tunajua, including kwamba mwana Weito hanwarenge mahango Mwito Chacha, wote tulisimama nyuma ya Obado Motangi, ndio maana haikuwezekana. Lakini kwa wakati huu ni kwamba bado atakuwa na rudi 2022 ambayo ni mwaka kesho kutafuta hichi kiti cha ugavana. Sababu ambazo ni muhimu lazima niziwakilishe hapa ni kwamba 2017 immediately baada ya election, hata kama alipoteza, alimshika mkono Mheshimiwa Advocate Kerario Marwa wakati ambapo anataka uspika. Alikuongea na wale MCAs wote ambao walikuwa na ushawishi kwao kuhakikisha kwamba wamemsupport Kerario aweze kupita. Ukweli ni kwamba mimi nilikuwa kwa hiyo assembly hiyo siku. Kerario Marwa alipigiwa kura na MCA 31 out of 56, ni kwamba alipita, lakini alipigwa na akanyang'anywa. Wakati wa pili ulipofika wanarudia kura, vitisho vilikuwa vimekuwa vingi, ile ni mambo ya wenyewe ikawa ilivyokuwa. Kwa hiyo tuliona mkono wake hapo Ichurihano wakati ambapo World Bank imeleta grant. Ni kwamba Kehancha kama municipality, kwa sababu imekuwa kwa kuanzia miaka hiyo, ilikuwa iangushiwe milioni 200 200 million. 200 million ingeanguka hapa Kehancha, ni kwamba tungeona utofauti hapa Ntimaru, tungeona utofauti hapa Kegonga, tungeona utofauti Kehancha, Mabera na hata Siraji. Lakini kwa sababu ambazo sisi wenyewe kama binadamu tunashangaa kujua kama Wakuria, ni kwamba tulichapwa sarakasi ambazo hazieleweki. Kehancha ikatolewa municipality status, ikaweza kufanywa wale mambo ambayo yalifanywa. Kwa hiyo wakati ambapo tulikuwa tunaenda kotini, Senator Uchilo Ayako alisimama na Mkuria kuwakilisha kesi yake na alichangia kuhakikisha kwamba mambo yetu kama Mkuria tumepata haki yetu. Ichuriano wakati mambo ya BBI tulikuwa tunapeleka pale Grand Regency,
ni kwamba wakati mheshimiwa Kitama alienda kuturepresent kama Wakuria, mheshimiwa Ochilo Ayako alikuja wakati ambapo Mkuria alikuwa na agenda moja peke yake ambayo ni kutaka county. Kwa hiyo ni kwamba tumepoteza vitu vingi kama Wakuria, na kweli ni kwamba siwezi nikaonekana kuwa mwehu nije mpaka hapa niombe Wakuria kwamba tusimame na Senator Ochilo Ayako, na kwa na hatu supporti sisi hasapoti kuendelea kwa Mkuria. Kwa hiyo mimi naonelea kwamba wakati ambapo utafika ili sisi pia tuweze kuwa pamoja na serikali ya county, tuungane pamoja tumpe huyu bwana uongozi aweze kutuwakilisha huko Migori County kama governor 2022. Mwisho, ngoja nichukue nafasi hii mimi binafsi na vijana wale ambao nimekuwa nikiongoza, nimekuwa student leader kwa muda wa Kuria East, kumshukuru mheshimiwa PS Nelson Marwa ahavalwe meremo tumoya makofi pamoja. Na kando na kazi ambazo anapeana kwa vijana wengi, saa zingine si hata wa Kuria, mimi kuna instance ninajua zaidi ya watu 10 ambao wengine ni wa Kikuyu na wengine ni Wajaluo ambao mheshimiwa ameweza kusaidia kazi. Kwa hiyo mimi nitasema kwamba tunampongeza sana kwa sababu yeye ni kijana wa nyumbani kwa kazi nzuri hiyo anayofanya, na Mwenyezi Mungu wa mbinguni aweze kumumbariki ile mipango yote ambayo ako nayo aweze kumuonekania. Digo eba mode. Enoko hapo itavili asante.